Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtu waambie wewe rais, tuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Please amani aje my friend. Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi, ati utanifanya nini? Bora usiuwe watoto wangu, lakini mimi na wewe tafadhali tuheshimiane.